Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini. Naam, sasa hivi niko naye Deluxe. Ukihitaji Bongo Uzi uwezi kukosa kumtaja mtu anaitwa Deluxe. Yaani kwenye swala zima la production, huyu anasimama sana. Deluxe, mambo vipi? Eh bwana, poa sana bwana. Kwanza hongera bwana kwa achievement ambayo tumeipata leo mpaka tunazindua tambara letu jipya. Yeah, shukrani sana, nazishukuru hizo zote ulizonipa. Yes man. Labda Deluxe, watu wanaweza kukuchukulia kiupole upole. Nataka unipe kama kofia tatu hizi ambazo unazisimamia pale Bongo Hoodz. Yeah man. Yani mi Bongo Hoodz nasimama kama sound manager, nasimama kama production manager. Pia nachangia kofia nzima ya producer. Unajua? Yes, kwa hiyo kunakuwa na watu wanahitajika kwenye movie, kwa hiyo sisi ndio tunakuwa tunawatafuta wale watu ambao cast inawahitaji kwenye movie. Yeah. Yes, Deluxe, nataka nijue jeuli mmeipatia wapi ya kuhakikisha kwamba hawa legend hasa kwenye swali zima la hip hop wote mnawakosana na kuishi nao kwenye Bongo Hoodz. Ni kwa sababu mnamtonya au kuna kitu ambacho kiko nyuma ya kapeti ambacho hatukifahamu ambacho kimwapa jeuli ya kuwakusanya legend? Nashukuru wote unaoona hapa ni wanafamilia wa Bongo Hoodz. Kwa hiyo sio kazi sana kukutana nao, sio kazi sana kuwakusanya, kwa sababu wote wako kwenye familia ya Bongo Hoodz. Kwa hiyo yani ni rahisi mno yani kuwakusanya na kuwa nao pamoja na kufanya nao vitu tofauti kama hivi unavyoviona. Matambara yamekuwa ni mengi ambayo umeachia back in the days, mpaka leo tunaachia tambara jipya, dili za mchongo. Nataka nifahamu utofauti hasa kwenye swala zima la production, matambara yaliyopita lakini hili tambara jipya, dili za mchongo, ikoje hii? Ya, utofauti ni mkubwa sana. Hata ukiangalia uzinduzi wetu wa sasa hivi, yani ni umekuwa mkubwa zaidi. Tumefanya kitofauti na uzinduzi zetu zote zilizopita. Ukiangalia uzinduzi zetu zilizopita zote zilikuwa outdoor, lakini sasa hivi tumefanya indoor. Na umeona ukubwa wake na umeona watu waliohudhuria ni wengi. Kwa hiyo hii premiere yetu ya movie tunayoiendesha sasa hivi tunaona ina mafanikio makubwa sana, na tutashikilia hapo hapo kuendelea kufanya premiere zaidi kwenye sehemu kama hizi ili tuvute watu wengi zaidi. Mimi nilitamani kwamba wakati mnakuwa na hawa legend, lakini pia tulitamani muwe na new generation. Labda mna mipango gani au mikakati gani kuhakikisha kwamba matambara yanayokuja mengine au movies zinazokuja nyingine mnakuwa mna new generation? Tunatamani tuone wakina Young Lunya, wakina, tunatamani tuone wakina nani wanamuita Young D Mona, tunatamani tuone watu kama hao. Huu mkakati ukoje au mpango ukoje? Ya, umezungumza kama Young D. Young D ni mwanafamilia wa Bongo Hoodz, unajua ni time tu haijakaa vizuri kuweza kufanya nao vitu, umeona. Kwa hiyo sisi tunachojitahidi, yule yoyote ambaye anaifeel Bongo Hoodz, anaiona Bongo Hoodz inaweza ikamletea mabadiliko kwake, si ndio huyo mtu ambaye tunamchukua tunakuwa naye. Kwa hiyo hata hizi new generation ambazo wewe unazisema unatamani kuziona Bongo Hoodz, sisi tunazikaribisha, yani zije kujoin na sisi tufanye vitu ambavyo vinaweza vikaleta mabadiliko kwenye tasnia nzima ya filamu Tanzania. Deluxe, shukrani sana. Na sasa nataka tujue kwamba tayari mmesha launch nani, filamu imeondoka imeenda mjini, labda kwa yule ambaye anaitamani aione afanye nini au apitie wapi ambao au kuna platform zipi ambazo mmeweka copy za filamu hii, mtu anaweza akaenda kule na kuipata? Yeah. Nani, sisi platform yetu iko YouTube. Ukiingia pale ukisubscribe channel ya Bongo Hoodz Pictures YouTube, basi utapata kazi zetu zote zinapatikana pale. Utaweza kuona movie zetu zote, ya kwanza mpaka movie ya 16 sasa hivi tulioifanya, utaiona kwenye Bongo Hoodz Pictures YouTube. Asante sana. Shukrani sana bro. Yes, as I told you kwamba leo nimehakisha kwamba nakuletea full exclusive interview na celebrity ambao wametokea same tofauti tofauti na kuja hapa ambapo ilikuwa inafanyika launching ya tambara jipya kutokea Bongo Hoodz. Na tambara inaenda kwa jina la
dili za mchongo. Nadhani umeweza kupata vitu fulani hivi ambavyo unastahili kuvipata. So usisahau kusubscribe, comment, like na share. Ingia pale www.youtube.com/emotionstudiotz uendelee kuwa wa kwanza kupata kile ambacho unastahili kukipata. Naitwa Dasto Anaoni Gold. Till next time. Bye. Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.